Angalia, tulikuwa kwenye ziara zetu kipindi fulani, siku ya Jumatatu tulikuwa kaunti ya Nyamira, leo tuko kaunti ya Kisii ambapo mimi ni mzaliwa wa sehemu hii. Tulipokuwa tukifanya ziara yetu katika hospitali ya rufaa, kwanza nimefurahishwa na mambo ya hifadhi ya mili katika chumba cha kuhifadhi mili. Ningependa kuwapongeza sana kwa kazi ambayo inaendelea pale. Pili, akina mama ambao wanajifungua, mtindo huu si wa kwanza. Tukiwa kaunti ya Nyamira tulishuhudia idadi chache mno za akina mama ambao wanajifungua, na idadi chache hiyo pia imeshuhudiwa katika kaunti hii ya Kisii. Sasa sijui kama ni ile changamoto wamekumbana nayo ya kupanga uzazi, ama kina mama wengi bado wanajifungua nyumbani, lakini ninadhania kuwa mpango ambao umezinduliwa na serikali ya kitaifa ukiongozwa na Rais Mheshimiwa William Ruto wa Community Health Promoters utaweza kuwatafuta kina mama popote walipo ili waweze kujifungua hospitalini, kwa sababu nimeona manasi hapa wanafanya kazi nzuri. Na ikikumbukwa kuwa eneo hili tuna akina mama wengi, na akina mama ni jeshi kubwa, ndio nguzo ya jamii. Kwa hivyo ningependa kuwasihi waje hospitalini na waangalie mambo ya afya ya uzazi. Hapa tuna changamoto hizo, nikimkumbusha mwenyekiti pia, na ningeomba kaunti na uongozi wake ukiongozwa na gavana kuangalia mambo hayo sana sana. Na watoto hapa nimeona wana changamoto nyingi, na wakati mwingine tunazungumzia mambo ya wakubwa, hatukumbuki mambo ya wale watoto. Ikikumbukwa kuna kila kisa cha baby Sagini ambaye macho yake yalikuwa yametolewa, pengine tungekuwa na utafiti maarufu, pengine mtoto yule angeweza kuwa kipofu jinsi ilivyomalizika. Kwa hivyo kama kamati ya seneti ndio tumeona changamoto, lakini pia ninafurahia mambo ambayo nimeona yakiendelea ambayo yanaweka kaunti hii kwenye map kwa kufanya mambo mazuri si mabaya.